wa Mungu nyingi kabla ya vita kukamilika. Mikaeli alimjia akamna soro kutoka mbinguni, mashetani na yote ambayo mbingu ingetenda kwa niaba ya watu wa Mungu. Ilikamilika na ushindi kampatikana hakika wa mkono wa Bwana Mungu. Mambo yote yanaweza kutendea kumikita tuga keli alipigana na akijaribu kufikia Danieli. Wa Mungu nyingi kabla ya vita kukamilika, Mikaeli alimjia akamnasoro kutoka mbinguni, mashetani na yote ambayo mbingu ingetenda kwa niaba ya watu wa Mungu. Ilikamilika na ushindi kapatikana hakika kwa mkono wa Bwana Mungu. Mambo yote yanaweza kutendea sobele Bwana ajaye kwa nguvu, asikusuru maana yeye pekee aliye na uwezo wa kumchukua ibilisi matekani. Kila imani ya kuwa hakika mnyeshawe Bwana atanishindia katika vita vyako vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Sobele Bwana ajaye kwa nguvu, asikusuru maana yeye wa kumchukua ibilisi matekani. Kila imani ya kuwa hakika mnyeshawe Bwana atanishindia katika vita vyako vyote na kunipa hitaji la moyo wangu. Vita vyangu vyote na kunipa hitaji la moyo wangu.